Ni aje baba. Pagi. Uko salama? Uko fresh. Namna gani bwana? Niko poa mama. Umepotea, umetoka job leo mapema? Yaani job hata una kazi msema. Eh. Kama kawaida. Eh, jamaa. Eh, bwana, hii kama kawaida yako sasa imeenda sana bwana. Sasa hii ni 1 month sukuma kila siku. Hapana, si eti hivyo bwana. Uwezi kuwa vegetarian na juzi juu umeoma hapa sasa hivi. Sasa mwanamke sasa yako na 1 month unaona sukuma kila siku. Wewe uwezi badilisha diet. Hapana, si eti nakupea advice kama ndio yako mkubwa. Hapana. Juzi ndio umeoa. Patia msichana hata samaki, akule hata nyama, akule hata vitu tamutamu. Sasa umeoa msichana, sasa umeanza na sukuma, ukibadilisha sukuma kabisa. Mimi mwoni wangu mtoto kama. Si eti umeoa mtoto wangu, mjaribu kukupatia advice. Hapana, wacha nikuambie kitu moja. Kama kulingana uwezo wangu na. Si eti uwezo wangu, mimi najaribu kukupatia advice. Ukipata ni ngumu basi wende utembee mbele. Sitaenda haya. Ai, una vile naweza kupembeleza kila siku, unafikia tenbo yako ya sukuma kila siku inaanza nijenga bwana. Si eti naongea vibaya. Ukioa msichana please make sure unajaribu unanunua nyama at least kila siku ama una buy samaki. Kama sana do. Si unafanya kazi. Kwani kazi yako ni kugamble kila siku ku bet? Eh. Wewe ni tesi kuma ambaye hata leo ndakata mpaka leo. Aenda tu bwana, siwezi uwezi huo. Nataka leo ambao. Hapana, uwezi huo msichana mtu nasukuma na naona. Hapana, sienda tu bwana. Siwezi kupatia advice mimi mtu mkubwa na niambia maneno sijui ya nini.